kavizu. Piga. Hebu kavizu. Kavizu. Kaka naomba kofia hiyo. Taratibu, taratibu. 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 Wewe unje nitakupiga mimi. Huyu mwanangu unje unapiga kama unapiga ng'ombe bwana, maana yake nini bwana? Alafu ni bwana harusi huyu. Kweli bwana harusi bwana poli bwana. Eka kaka kwa huko bwana. Ingia uko uwezeshe. Sasa nasoge. Sasa si ndio ingia uwezeshe. Mimi mwenye baba hapa nipo natakiwa nione yule ndani. Hebu tulia basi. Nani? Sasa wewe sio unatakiwa uwezeshe. Sasa ndio nimekuja kumshika. Sasa ndio uwezeshe. Sasa gari ile za nini sasa? Sasa nimekuja kumshika mkono. Wewe uwezeshe basi. Namshika nani sasa? Mshike huyu.